Kwanza hebu ni mtu anipe 1,000. Give me 1,000. Nipe 1,000. Nipe 1,000. 1,000. Gideon, goje hapa tu. Nipe 1,000. Give me 1,000. 1,000 tu. Nikakule Christmas. Dinamu de indiawa de idiye. Yama udu manene. Wewe mtu wa gazeti uone napewa pesa hapa. Uandike kesho. Eh? Give me 1,000 nikakule. Ukimpatia nabii kikombe ya maji. Eh? Ya wengine wanapea bili. Eh. Hey. Adwana asemu no. Lete tu. Wapi hiyo nini? Arola manenge ngiri meba. Lete tu elfu. Lete tu, lete tu. Kwa ukirete unasonga nyuma. Ainuliwe Mungu umetenda. Nini hii na wewe? Hii ni nini? Ni nini? Nebusha. Nebusha. Nikachukue nini? Nakumati. Wapi wale wamenipatia 1,000? Ngoja. Umenipa 1,000. Wale wamenipatia 1,000 wako wapi? Ngoja. Ngoja wewe. Ngoja. Wewe ngoja, hii ni secret. Hii si vitu hadharani wewe. Utaumiza huyu. Ngoja. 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 Nilifikiria nikasema nikasema nitakuja. Ngoja. Unanishanganya wewe. Ngoja, shika hii. Ngoja. Sema nyuma kidogo nikuja hapo. Nimehesabu, nilifikiria nikapanga. Nikasema naisi hii. Mundu logo gai. Nimenenge mwakia gaganie. Ujapata? Goja, wacha kusukumana na gufu. Utaumisa kiwaja. Songa hapo. Mepata? Aya. Mutela we. Mutela. Aya.